coming. Ingia. Pastor Exodus. Fuke. Ugoaje? Habari yako? Niko salama sana. Leo nimeona nikutembelea. Nimeona umeamua kukuja kwa kanisa. After miezi moja na nusu. Pastor, najua kanisa ndo backbone yangu. Umegeusa Mungu kitu ya jokes. Hapana, mimi unajua nimelelewa na kanisa, ni venye shughuli hapa na pale. Lakini sijaachana na Mungu. Najua hizi achana na unajua wewe kanisa imekusaidia sana. Kanisa ingekuwa kanisa sasa hata ungekuwa chokora. Hii iko rangi yangu, hii iko rangi yangu. Nikikuja kanisa si kwa hivyo. Najua. Najua ulikuja hapa kama unakaa gunia. But Mungu amewezesha. Mungu ni mkubwa. Sema na mimi sasa. Ndio sasa pastor. Niko na changamoto moja, mbili, tatu. Hizi zako haziishi. Hapana pastor, kuna venye nilidhani vitu ziko sawa. Na mimi nadhani huyu Mungu ukimuomba atengeneze vitu na tena vitu zitaharibika. So kuna vitu zinanisumbua moja, mbili, tatu. Mali nafanya kazi. Mtu anaweza niona nimepiga suti lakini siko sawa. Hata mimi ukiingia hapa nilikuwa naona si, kama ingekuwa sauti yako, nilikuwa nafikia hata ni bilionea mwingine. Amen, amen. Usiseme amen. Endelea. Pale kazi kuna venye secretary anioni vizuri. Sijui ni nini ya siri na kuanga tu nikitokeanga tu kazi hivi. Yaani ako tu na attitude. Hadi mimi ile chai asubuhi siletei kwa ofisi, like niko tu na mashida mingi kwa hiyo kazi, like hata hiyo kazi of late sioni kama hiyo kazi inanifurahisha tena. Umekuwa na shida mingi. Yaani hiyo sielewi tu vitu zinanifanya. Uwezi elewa. Alafu bado kuna huu mrembo nilipata, nilienda huko side the West Pokot. Yes. Nikapata mrembo. Mwenye uliintroduce kwa Pastor Ezekiel. Nilienda kwa Pastor Ezekiel. Huyu mrembo saizi anasema hakuna kenye anaona mzuri kwangu. Sana shindwa na nisha tumia over 40,000 kwa mrembo na sio. Hakuna kitu anaona kwako. Yenyewe hakuna kitu anaona. Wewe unaona kitu? Pastor. Wewe unaona kitu kwa maisha yako? Kazi ndio juzi umetafutiwa hapa kazi, hata hujamaliza 3 months ushaanza kusema secretary. Msichana ukapata ukapeleka kwa Pastor Ezekiel na mimi ndio pastor wako wa nyumbani. Pastor, nadhani tuko saizi hizo ndio hizo ndio shida ambayo ulikuwa nayo. Nataka tu niombe. Ni kwe salama. Nitakuombea. Unajua maombi sio uombea watu. Si unaelewa? Wewe ni mtu umekaa kwa hiyo huduma miaka mingi sana. Na sijaona hata kama umekuja na envelope ya maombi. Nimeona tu umekuja tu. Unafikiria hii kazi sisi tunakula wapi? Ama unafikiria mimi nacheza kalogolongo kwa hiyo ofisi? Pastor, unajua maombi kishajibiwa, mimi pia nitawajibika. Haifanywangu hivyo huku. Huku haifanywangu hivyo. Unajua naenda kudeal na mashetani ambayo uko nazo. Umesema kuna marriage problem, kazi, kuna secretary. Huyo secretary hata anaweza kuwekea dawa kwa ofisi ukufe. So unakunyonga chai kwa ofisi. Huyo anaweza hata kukuua. Na mimi sasa nimejitolea niende kwa mlima, niende nikuombee hizo vitu zitoke, alafu niambia tutaniona ukimaliza. Hivyo ndio unataka tufanye kazi. By the way, unajua spirit ya Mungu inaniongelesha sana hapa. By the time ulikuja, preach. Nataka tu nikwambie kidogo vitu ambaye Holy Spirit inaniambia. Ongea pastor. Ongea. Wakati nilikuona ukikuja, nilijua there's something wrong with you. Amen pastor. Na ukikuja hapa tena ukasema maneno ya marriage, I connect it in the spiritual realm. Amen pastor. And I realize that you are watching too much of pornography. Ni wewe ni kijana ambaye una watch pornography, hata kama uko na bibi una watch porno sana, ndio maana unafanya ndoa yako isiende kabisa. Na hata hiyo upande ya kazi, nasikia Holy Spirit inaniambia kukosa kuleta sadaka, ulipi tithe, uleti sadaka, transport offering utowi, sacrificial offering utowi, una get development projects, hakuna siku shaitoa hata pesa kwa kanisa. Ndio maana shetani ina attack your career. Pastor, sasa hizo hii mambo ya yenye imeanza hii ya kwanza ndio imenitoa tena hapa kwa. Inakutoa namna gani? Hapana. Wewe ndio sasa inaingiana aje na maneno mimi nakwambia. Nakwambia vitu from the spiritual realm. Do you want to argue with the spirit? Hapana pastor. Unajua wewe ni kijana, nimeona hapo ukigrow, najaribu kukwambia vitu unaniambia na hata hujakuja na pesa hapa. Unajua hujalipia? Prophecy, you have to pay 5,000 Kenya shillings for prophecy. Ni sawa pastor, lakini sasa hii maneno yako ya kwanza imetokea wapi hiyo? Una watch pornography? Because through pornography, na mimi. Si tinakuanga na wewe. The spirit, nimekuwa led by the spirit.
Then kuna kitu pia nasikia. Don't trust the spirit. Juu saa zingine unaweza kuwa unakosea watu wengine. Kuna mimi hizo mambo ya hiyo pornography nasema mimi na iwatch. Kuna msichana nilala na yeye akiwa class 7. Unacheka mbaya kwa ofisi ya pastor. Wewe ni conman pastor. Yeah? Wewe ni conman. Mimi ni conman. Wewe ni conman. Unaniita conman. Sasa mimi nimekuletea shida mbili hapa pastor. Watu wangapi nimesaidia kwa hiyo ofisi unaniambia conman wewe? Pastor nimekuletea shida mbili. Hizi vitu zote unaniambia hapa, hizo si shida zangu. Ujanipatia pesa, I'm trying even to help you, unaniambia that. Nyinyi ndio watu mnaendelea hapa nje kusema that I'm a fake prophet. Si ndio? Sasa juu sijakupea pesa, sasa you are misleading me. Not that ujanipatia pesa, I'm misleading you. Why am I misleading you? Kijana ambaye mlikuwa naye pale kwa kanisa Jackton Youth. Jackton sasa yako wapi? Mimi usijaribu ku preach juu yangu venye si na... Jackton. Don't usipande juu ya altar na jina yangu. Una point nani? Una point nani kijana? Umekuja hapa kwa ofisi kunitetesha ama? Pole. Ha? Ulipi tithe? There's nothing hata instruments uliambiwa ucheze drums kwa kanisa ukakataa. Iti atu ulipi. That's not my passion. Mimi mimi si mtu. Sasa hii unakuja hapa chini kuombe and you want to force me. I'm telling you what is in the spirit. Unasema ni uongo. Uongo gani na una watch pornography? Are you not watching pornography? Tukiangalia simu yako tutapata pornography. Ha? Pastor. Pastor. Ni nini? You're now invading my privacy. Kijana, nataka nikusaidie. I came here with only two prayer points. Sasa uwezi kuona una beat around the bush ukijaribu kunitafuta wewe. Nimekuuliza hapa ulilala na msichana akiwa class 7. Ha? Pastor, hata because that thing kwa primary. But kama ulikuwa primary ukilala na mtu uwezi jua. Ha? Unajua there some spirit that you did something long time ago, but hizo spirit then zinakuwa awakening. Una get? In so many years. Sasa kuna kenye mimi na get. Are you going to help me ama unaenda kuwasen vitu? Okay. Nitakusaidia, kuna mafuta hapa. Itabidi ununue ya 2500. Hiyo utakuwa unapaka ukienda kulala ndio usiote wote hizo ni mbaya. Kuna juice hapa. Hii juice ni 7500. Una mix na maji. Wewe na bibi yako before mkishamaliza kukula mnakunywa hiyo juice. Hautasikia kelele kwa nyumba yako. Ya mwisho ya kazi. Kuna maji hapa inaitwa anointing water. Hii nitakupatia uende nao kazini. Ukifika kazini unamwaga kwa mlango ya kazini. Sasa lazima niende kazi wa kwanza. Lazima uingie hapo kwa kwanza. Ukimwaga hiyo maji secretary apitie hiyo maji. Hiyo kelele yote itakuwa imeisha. But hiyo maji siwezi kupatia bure. Ukibaya hizi vitu mbili, juice na hii mafuta, basi hiyo maji tunaweza kupatia na 2000 basi. Master, basi fanya hivi. Unipatie tu hizo vitu end month ikifika mimi nitakuja kukuomba. Ah, maneno ya end month hiyo achana nayo bwana. Mimi actually nilitangaza kwa kanisa sitaki watu maskini kwa kanisa yangu. Unafanya nini kwa kanisa yangu? Maskini. You are bringing poverty in my church. Because nyinyi ndio mnaenda mnasema huko nje tinauza vitu expensive. Eh? Mafuta tu hapa ya 3500 uweze nunua ende kusaidia kwa maisha yako. Eh? Sasa hata niko na Holy Ghost cross. Hii ukiweka kwa mlango yako hakuna landlord hata apigi hiyo mlango. Hamtaki kununua. Shida yenu ni kufika kwa ofisi hapo kuambia pastor mashida yenu. Unafikiria mimi sina shida? Pastor, sasa hizi tu nikingoja hadi end month bibi anaweza niacha, sio? Si akuache? Akuache? Si akuache? Kwani shida kwa wapi? Unaletea nini? Wangapi wao wameachiliwa na bibi hapa? Yaani pastor anakuja hapa kunisaidia juu ya bibi yangu alafu anataka bibi aniache. There's no advice. Hapana, pastor wewe umeanza kwa hiyo umeanza kutudanganya. Unanipigia mimi. I cannot preach water and drink wine. And this is my church. I can do whatever. Church, lakini how are you telling me that Biblia niache? That's the point. Sio kuache. What do you have? What do you have? Hauna kazi? Kazi yenye ulipatiwa juzi ukaleta umeni lose Mr. Rudi Chacha. Suende, kwani ulikuwa hata tithe yako hata ifiti ifiki 200 unaniambia nini? Pesa yako inaweza jengea nini? Inaweza saidia kwa hii kanisa. Ha? Kazi yako tu ni kupiga kelele hata kwaya ulipeleka umeshindwa hata kushika microphone. Hao ndio wanavuta bangi na wanakuja kwa kanisa. Shindwe pepo mbaya. Unafikiria hapa tunacheza hapa tunatengeneza pesa? Hii si orphanage.